الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، تندلينا تفسير سورة مريم. tulisimama katika aya ya 3 na ya 4. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ نادى ربه نداء خفيا، wakati alipomwita na kumwomba Mola wake nidaan khafia, kwa mwito, kwa maombi ya siri kabisa. Nidaan khafia, bila kutoa sauti. Hii baada kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, mja wake, abdu wake Mwenyezi Mungu naye ni Zakaria, ambaye wakati alipokaa usiku ule akapeleka maombi yake kwa sauti ndogo kabisa. Idnada rabbahu bimaana iddaa rabbahu, amemwomba kwa unyenyekevu na sauti ya unyonge kabisa. Nidaan khafia, jambo la mwanzo katanguliza udhaifu wake alikuwa nao, ili katika heshima za dua onesha kwamba wewe la haula la quwata, huna nguvu wala una hila wala una ujanja isipokuwa nini, ila billah. Mwenyezi Mungu akikutekea jambo, kwa kila ukionyesha unyonge wako kwa Mwenyezi Mungu, basi ndio anapokutukuza na dua yako ikawa ina percentage kubwa ya kukubaliwa inshallah. Taban kaomba kitu kwanza, akasema nini? Qala rabbi inni wahana al'azmu minni, kuhusu hali yake, siha yake ilivyo na umri wake. Amesema Mola wangu mlezi, rabbi inni, hakika mimi, wahana al'azmu, mafupa yangu, ya mafupa kasema azmu, sio azmi. Wahana al'azmu minni, na Mwenyezi Mungu anajua anakusudia azmu, anakusudia mafupa yake yote. Wahana al'azmu minni, kutoka kwangu mimi, yani kubishanza kudhoofika. Hii dua yake aliposema qala rabbi inni wahana al'azmu minni, tukitizama hii rabbi peke yake, kasema ya rabbi, ile ya linida, kwa kuita, na rabbi Mola wangu mlezi, unaondoa ya mwanzo, hudhifat ya rabbi. Ya hii inasema nini? Ya pili inarejea kwamba Mola wangu mimi, dhamir. Kwa hivyo ya idha kana al-ismu al-munada lilmutakallim, jina kwa kuita kwa yule msemaji, na unayemwita al-munada huwa Allah, unaweza kuondoa nini? Ya ukaondoa, lakini hubadilishwa dhamma ikawa kasra. Ya rabbi beka na kasra, ondoka. Alafu walisti'adhati anha, tuawidha bilkasra, unatia kasra. Kwa hivyo hapa inakuwa ya rabbi, waqul rabbi zidni ilma. Rabbi huna haja kutia ya rabbi, ya ewe Mola namwita yeye kwa karibu jibu la halafu rabbi wako wewe na kila mtu. Na ile kuondoa ya na kutoa ya mwisho, ya rabbi, ya mbili ukizitoa umekwenda mbio katika dua yako, usipoteze time katika kuongeza herufi katika kuomba. Kwa hivyo dua inakuwa inaomba kwa haraka, na ndio mfumo ambao ukitumiwa na salihina na al-anbiya katika mazungumzo yao na Mola wao katika maombi yao. Rabbi anasema nini? Qala rabbi inni, hakika mimi. Udhaifu wake mambo mawili kataja, wahana al'azmu minni, mafupa yangu yamedhoofika, washta'ala ar-ra'su shayba, na kichwa changu. Ar-ra'su kasema jasa ra'si, kichwa changu ras bas, bimaana unapofasiri unasema na kichwa changu. Kwa hivyo washta'ala ar-ra'su shayban,
na kichwa kinameta meta kwa mvi, kwa ukongwe. Hapa ukitizama ishtial ni neno ambalo linatumika katika kuwaka, kuwasha moto. Ishtial kwa moto, kuwaka kwake. Wama takhusu an-nar huna, imekhusu nini nar hapa kuwaka kichwa kinawaka moto? Itawasi kwa majazi wala tashbih. Tashbih yake kusema ras kama kwa makaa, na shayba utuzima wake ndio moto unawaka, ukabadilisha kichwa. Ishta'ala rasu shayba, bimaana kwamba nywele zangu zimebadilika. Ishtial bimaana kwamba moto, flame zake, ndimi za nini, moto ule unawaka kila pale. Kama unaweka sufuria kwenye moto ukazunguka kote, unaona umanjano wa moto. Kwa hiyo nywele zangu zote ukizunguka kote utaona weupe tu, inameta kwa weupe wa nini, kwa utu uzima au kongwe. Kwa majazi, kwa tashbih, kushabihisha moto na nini, alhali ni kichwa kilichopiga mvi. Washta'ala ar-ra'su shayba, nywele zimepiga grey mpaka zikawa nyeupe. Lakini sasa hapa tumeelezea kwamba nini wahana al-'azm minni, tumeeleza uzuri jana, kama nilivyosema, mifupa yangu, my bones have grown feeble, infirm indeed are my bones. Na nywele hapa, hair shining with sparkling light. Kama nilivyosema katika tafsiri ya Kizungu, hair nini, glistening with age, inang'ara, inanawiri kwa umri. Siku moja mtu mmoja anitania njiani, kastajabu, nini shekhe, mbona hivi? Nastajabu nini? Ya, kwa nini wewe umepaka nywele zako nyeupe? Bala, bwana, ishtara rasu shayba, wanashafika wakati umezipaka wewe nywele zako nzuri. Sasa asante ya joki, sio wake, bado wewe kijana, bado umri unakwenda bwana, hukumu ya Mwenyezi Mungu inakwenda kama desturi. Washtara rasu shayba, na nywele zinapiga, zinametameta kwa weupe wake. Na anasema nini sababu kwamba nywele hubadilika zikatoka nyeusi mfano au rangi yote nyingine ikawa inapiga weupe? Nuqsan almada allati tu'ti ash-sha'r lawna, mada fulani ambayo inaipa nywele ile rangi. Naam. Wa asli kwamba nini, kwamba nywele za mtu kuna sehemu ya chini ya mwisho wa nywele ambayo anaita nini, kwa Kiarabu anaita busailat ash-sha'r. Busailat ash-sha'r hizi ambazo ndio hair follicles. Hair follicles hizi, na mle ndani kuna glands. Asli yake ni glands zinazotoa mada ambayo huipa rangi nywele zile zikawa zinanawiri. Sasa ikiwa zimefanya udhaifu kwa miaka inapokwenda, utaziona nywele zenyewe tena zile glands zina stop kutoa nini. Sasa nywele ikiwa nyeusi, asili yake inatoa rangi nyeusi. Ikiwa brown, inatoa brown. Ikiwa nini, na nywele Mwenyezi Mungu kajalia ile nyeusi tu. Kuna weusi totoro, kuna weusi kidogo akali, weusi rangi moja tu, utaona rangi kadhaa. Au leo kama brown, wenye brown wanasema rangi ya brown, wanasema rangi, wakati mwingine anaita rangi ya brown, wanaita hasa za wanawake wanaita blonde hair, brunette, auburn. Hizo zote aina brown zinazotofautiana karibu. Brown ndio koza sana. Kuna red hair, kuna gray hair, na pika nakwenda mpaka to white. Na hizi rangi zinapokuwa mbalimbali kutokana na mada ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia glands zake zinatoa kwa ajili ya kuichangamsha nywele zikabaki katika rangi hili mpaka wino unamalizika ikawa tena nywele zinaanza kubadilika rangi. Subhanallah. Na kwa hivyo ukiona mtu nywele zake nyeusi, si rangi yake nyeusi, bali ile mada iliyotoka ikaenda kwenye
طيب nakuwa nywele nyeupe sio kuna mada nyeupe na kwenda la nuksan deficiency ya ile mada zimebakisha rangi yake is white. Ndio ile white kwa nini kwa nourishment imekosa ya kuipa rangi yake asili. Kwa hivyo utaona kwamba nywele zinakuwa zinabakia gray au zinakuwa white. Na halafu aya inasema nini? واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي مكجاتين ربي سي ربي ربي شقيا نميمي sikuwa mwenye bahati mbaya kwa kukuomba wewe, sikuwa shaqi bal kuntu sa'idan, mwenye furaha, kwa sababu daima kila ninachokiomba unanikubalia na kunipa maombi yangu. Sijawa mtu aliyekuwa mwenye kunyimwa. Lakini tukija tena katika ishti'al ras, labda ukitaka picha zaidi ya kuona namna gani nywele zinapokuwa zinanawiri na kubakia katika rangi yake, chukua mfano wa colored printers hizi. Colored printers hizi utaona kwamba hutiwa rangi nne ndani kule. Wakati wewe unataka kufanya copy ya kitu chochote kile, unakuwa na rangi nne, na rangi hizi katika printer moja inakuwa nyeusi, sio? Rangi ya pili inakuwa manjano, hizi katika primary colors. Lakini kuna rangi nyingine kijani, si kijani, blue si blue, katikati, ambayo inaitwa cyan, CYAN, cyan color hii. Na hiyo tatu, nyeusi, manjano, halafu hii cyan, yani greenish blue, halafu rangi nyingine nyekundu, si nyekundu, purple si purple, baina hii na hii ambayo inaitwa magenta. Hizi rangi nne hizi, bila shaka kwa uchunguzi na kufanya experimentation, umeona kwamba rangi nne hizi zikikusanyika inaweza kukupa different colors, almost all colors, lakini still hivi kama natural color. Kwa hiyo printer hizi nne, ukitaka baina kijani na blue inakupa, ukitaka magenta inafanya kazi, kwa black au black na weupe kidogo. Kwa hivyo rangi nyingine, hizi rangi nne tu zinatosha kuweza kuchanganya yote kukupa rangi mbalimbali. Kwa hivyo utaona kwamba binadamu atapata kujua zaidi washta'ala rasu shayba anapokwenda kutazama katika printing tu za colored printing. Utaona kwa Mwenyezi Mungu hapo anaposema sanurihim ayatina, tutaonesha aya zetu, ikiwa fi afaq, ikiwa fi anfusihim, au ikiwa katika nafsi zao, wakati vitu wanavyofanya wao nafsi zao, hata yatabayana lahum annahu alhaq, haq kwa Mwenyezi Mungu. Naam. Na aliposema pia washtara shayba lam akum biduaika rabbi shaqiya, wala sijawa katika kukuomba wewe ewe Mola wangu mlezi kwamba ni mwenye kunyimwa hadhi. Siku zote sijawa mtu aliye maius, aliyekuwa despair, alikuwa unhappy, alikuwa hana raha, kila kiomba hapati. La, sikuwa hivyo. Nilikuwa saidi na furaha, na kiomba najua kwamba namuomba mwenye kutoa. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, walikuwa najua mitume hali kama hiyo. Na kwa hivyo wakati mwingine labda mtu anaomba kitu, qad tad'u walan tujab, usipate unachokiomba, utokezea sana hiyo. Mara tena shazana kuchamba, unaona bwana, pengine mimi shaqi bwana, pengine mimi mtu muovu, Mwenyezi Mungu kanikatalia. Ukenda katika zile shuruti za kukubaliwa dua, kama mmoja aliyosema Mtume sasa kumwambia mjomba wake Saad bin Waqqas, akaambia atib mat'amak takun mustajab ad-da'wa, atib mat'amak, kula chakula cha halali, kifanye kizuri chakula chako, yani cha halali, utakuwa mwenye kukubaliwa dua. Armi ya Saad fidaka abi wa ummi, tusamberusha tu mshale wako uendi ila kwenye kichwa cha mushrik. Kwa hivyo ukitizama kwamba kutokupewa kitu, anavyosema Sheikh Muhammad marhum Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, anasema nini? Anasema kutokupewa kitu usijituhumu kama shaqi, anta tad'u
wa anta ghashim, limaana kwamba nini? Wewe hujui unachokiomba. Kwako wewe inaepia kwamba ni kitu chenye kheri na mimi, lakini Mwenyezi Mungu anasema anakufanyia control. Anakufanya nini? Control. Sio unachokiomba achukua. Mtoto akwambia nipe kisu, utampa kisu. Utakificha tena rasipatie, au sio? Mtoto anataka kitu, unaona kenda kwenye balkoni kule na ghorofa 3 4 5 juu, unamuondoa mbio, unampiga wakati mwingine. Si kila kitu yanaona raha atakuchupa, labda anaona raha, lakini hajui matokeo yake. Mwenyezi Mungu anakufanyia control. Wewe muomba kitu na hujapata, sema pengine hakina kheri na mimi, pengine kakuwekea laki nzuri zaidi. Unachokiomba ukijua kilichokuwa kizuri, wewe unaomba tu, anta tara khairun wallahu yara ghairu dhalik. Mwenyezi Mungu anaona ghairi ya vile unavyoona wewe. Kwa hivyo in mana'aka, Sheikh Salah wasema nini? In mana'aka, ikiwa amekunyima, faqad a'taka, basi yeye peke yake amekupa. Ikiwa kakunyima, basi kakupa. Haja kunyima, kakupa kile kitu ambacho kilichokuwa na khairi na wewe, sio kile ambacho unakitaka wewe. Kwa hiyo binadamu anaona kwamba hichi kitu ni khairi kwa jicho lake, lakini ukweli wa mambo kwamba ile khairi yake si khairi. Khairi ya kile kitu si khairi, bali ni shari kwake. Mwenyezi Mungu anakuchagulia kilichokuwa khairi zaidi bila wewe kujua. Kwa hivyo siku zote usiwe mwenye kuvunjika moyo. Bitaa, kuwa ni mtu mwema, halafu omba utaka, na Mwenyezi Mungu anafurahi unapoomba. Kwa hivyo aliposema lam akun biduaika rabbi shaqiya, halafu taibu unataka kuomba nini? Kasema nini? Aliposema hapa, alimwambia kwamba mimi shakuwa mzee na mimi nakuomba kila siku, nywele zangu zishakuwa nyeupe, wa inni khiftu almawaliya min warai. Taibu, ombi lake sasa anatoa sababu ya kuomba, wa inni, na hakika mimi, khiftu, ninaogopa, mimi nakhofia almawali, nakhofia jamaa zangu, almawali min alwala alqurb walaqriba, yani watu wa karibu. Na watu wa karibu naweza kuwa kaka, ndugu, maami, wazee, watu wote hawa. Lakini hawa walikuwa wazee na maami washapita umri wao, ikiwa mimi mzee sasa wapo, lakini watoto wao abna al-umuma, hawa watoto wa wajomba na wa uncle na maami na nani hawa na washangazi hawa ndio naogopewa, walikuwa chini yetu. Nikiondoka mimi nataka mtu wa kuongoza, mimi siwaamini hawa watu matata hawa. Kwa hivyo nataka watu wa kuongoza, amri zije kutoka kwako ili awe mtume aweze kuongoza, kwa sababu akiacha hivi tu bila amri kutoka huko juu, na mimi kama nitamlea mwenyewe mtoto ukinipa, basi naweza kumfanya mtoto alikuwa mwema kwa idhini yako na kwa kunijalia wewe ikawa mtoto wangu awe anaweza kuongoza. Anayetoka kwangu atakuwa muongozi mzuri, kiongozi mzuri wa kuweza kwa lead hawa. Sasa tena sio naomba kwamba mtoto tu ndani yake kuna mtoto na maji ya moto. Anapoomba naomba nipe mtoto mjalie mtume. Na Mwenyezi Mungu anapenda kama alivyosema, kile unachokiomba nakupa zaidi. Wa inni khiftu almawali min warai, naogopea hawa jamaa zangu kule nyuma. Wakati mwingine unaona neno mawali yani jamaa, wakati mwingine imetumika neno fasila au fasilati ilati tuwi. Yawadu, zamani mtu ajitolee nini muhanga kutoa mtoe mtoto wake, ndugu yake, akhi, wa fasilati ilati wa man fil ardhi jami'an, yote nini atoke aepukane na moto. Wa man fil ardhi jami'an thumma yanji. Sasa imetumika fasila, watu wa karibu, jirani, watu lakini mawali ni watu ambao ndio ikaja kwamba wamekuja mitume hawa kwa ajili ya Bani Israeli. Kwa hivyo katika jamaa zake. Na aliposema wa in khiftu mawali min warai, wa kanat imraati aqira,
mimi naogopea watoto wangu, lakini sasa mke wangu ni aqir, fa basi habli, najua kwamba mimi shabalagtu min mshafika min al-kibar itiya, mshakuwa mtu mzima, sijajua mafupa yangu yameshadhoofika, sina nguvu zozote za kuweza nikawa nini 50% ya kuweza kuleta mtoto, na 50 ya pili mama ndio hivyo ushakuwa mtu mzima, kwanza ni aqir. Na tunaposoma katika katika Qur'ani tunaona neno aqib na tunaona neno aqim imetumika, wayaj'alu man yasha'u aqima, akasema fasaqat wajha, jipiga makofi alipobashiriwa bibi Sara na malaika kwamba utazaa mtoto kwa Ishaq, fasaqat jaa waqalat ajuzun aqim, akasema nini, mimi kizee na alafu tena tasa. Kwa hivyo kuna aqim na kuna nini aqir. Unapozungumza masala aqim na aqir, hizi hala mbili ambazo mwanamke anakuwa anawezi kuzaa, yataadhar minhum al-injab, lakini baina yao alfa al-aqir ni hala nasema marjua, iko hope kwa matibabu na ndio hiyo inaitwa nini hiyo, infertility, infertile aqir. Lakini aqim ndio inakuja nini, sterility, iko sterile, kwamba haiusul minhu, hali ambayo nini hutegemei kupona, hutegemei kupata kujitibu kaweza kuna uqm. Al-uqm haiwezekani. Al-uqr aqir ni iko njia kwa ajili ya nini, matibabu kaweza kupata mtoto. Lakini huyu yeye ni aqir, kishapita hali ya pili, kwamba kishapita menopause, kishapita umri nini ya utu uzima, na kwa hivyo kwa sote wawili hatuwezi, hakuna possibility yote 100% hakuna. Lakini sasa mimi ndo naogopea watoto wangu, na wewe ndo mweza kila kitu, na wewe unafanya mustahili kwa wajalta saaba sahla, jalo kwa gumu unalifanya jepesi. Sasa mimi rai nini nasema, wakanat imraati aqiran, hata hivyo fa basi iko aqra, fa basi nipe, fahabli unipe fa ifa hapa fa kwa ajili wewe ndo Mwenyezi Mungu, na wewe ndo mwenye kuweza kufanya kila kitu. Habli fahabli min ladunka, awe kutoka kwako nabia, nipe kutoka kwako mtume na huyu mtume ukinipa, fahabli min ladunka nabia. Lakini sasa hapa wa inni khiftu almawaliya min warai, nini maana yake min warai? Kwa sababu ukienda tu ukichunguza neno wara utakuta maana chungu zima. Ukizama wara bimaana amam, mbele, wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, nyuma yao wao chombo kinakwenda huku, na kule mbele kaka mfalme na watu wake kule, kifika chombo kizuri na kitaka hichi chukua, hichi kizuri na kitaka. Wakana waraahum, sio nyuma, wara manake nyuma, lakini waraahum malik bimaana mbele. Au unaposoma wa min warai jahannam, au wa min warai adhabun ghalidh, wa min warai barzakhun ila yawm yub'athun, hizi aya kadha kwa warai bimaana haijaja siku mbele, siku za mbele kwa hivyo unapata maana hiyo. Lakini unapokwenda pia katika bimaana wara pia katika nabadha fariqun min alkitabi, nini kitabu wamekiacha waraa dhuhurihim, waraa bimaana nini, nyuma, wamekiacha nyuma migongo yao na pia waraa nini, rubuwal muhsanati minan nisa, wametajwa hala 13 wote, hurimat alaykum ummahatukum wa banatukum wote mpaka mwisho. Kaja nini aya inamalizika, unaanza wal muhsanat, wanawake waliolewa ni nisa, ila malakat aymanuhum. Hii kitabu Allah, Mwenyezi Mungu ameweka amri hiyo, lakini akasema nini, kitabu alaykum wa uhilla lakum ma waraa dhalikum. Ma waraa dhalikum yani ghairi ya hiyo, bidha maana ghairi pia waraa.
Kwa hivyo unapata waraa nyuma, unapata waraa mbele, unapata waraa nini ghair, na zote hizi zina maana waraa. Lakini sasa je, unapokuja neno hapa warai gani hapa imetumika? Bila shaka وإني خفت الموالي من ورائي طبعا نكوجا من بعد بمعنى بعد ونكوجا بعد عنكمية. وكانت امرأتي عاقرا فهب لي نمكي وانغو لكواني تاسا فهب لي nipe hiba. Anapoomba hiba kwa sababu i'ta fa a'tini, sababu nikupe na wewe utanipa nini. Unapotumia neno i'ta baina tarafain, nakupa muqabil unipe kadha, bighair muqabil inakuwa hiba. Habi ya rab, na nini nitakupa isipokuwa ni kukushukuru na kukuomba basi, lakini hasa inakuwa ni hiba. Kwa hivyo unapoomba husn al-adab yani nini, kwamba nini useme hiba habli, na watu waseme alhamdulillah alladhi wahaba li ala al-kibar. Yeye mwenyewe akasema yahabu liman yasha, anampa mtakaye inatha wa kike, wa yahabu liman yasha dhukur, anapata kiume ويجعل من يشاء أو يزوجهم ذكران إناثا ويجعل anapotaka kupitisha hukumu yake namjalia mwanamke huyo awe tasa, wanajalu man yasha aqima, na awe ni sterile, asiweze kuweza kuzaa. Kwa hivyo sababu kubwa aliyoomba ni kwamba nini? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya taa zaidi, kwa ajili ya kupata mtoto aendelee na kazi alikuwa nayo. Aliposema kwamba waqad fahabli min ladunka waliya, nipe mtoto kutoka kwako, waliya mrithi kutoka kwako, ili nini? Afanye kazi nilikuwa nikifanya mimi. Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, anirithi mimi. Anirithi kitu gani? Mali. Tumesasaka sana, nahnu ma'ashar al-anbiya la nurath, haturithiwi ma taraknahu sadaqa. Sisi nahnu ma'ashar al-anbiya, sisi mitume haturithiwi, tunachokibakisha chote sadaqa. Kwa hivyo masala ya kurithi mali hakuna. Wawarisa Suleiman Daud, kamrithi nini? Ufalme. Kamrithi nini? Ilmu. Kamrithi nini? Utume. Lakini mali haipo. Haya, huyu sasa, huyu yarithi min ali Yaqub, anarithi mimi ilmu yangu na ni muongozi vile. Wa yarithi min ali Yaqub an-nubuwa. Na hapa ndo unapata nini? Kwamba anasema yarithuni al-ilm wal-hikma, al-ilm wal-hikma wan-nubuwa, tume wal-qiyamu ala manhaji Allah, utekelezaji wa manhaji ya Mwenyezi Mungu, sheria ya Mwenyezi Mungu ifuate na kuongoza watu katika mambo haya. Haya ndio kurithiwa. Haya ndio nini? Ya kurithiwa. Wanaporithi wanakuwa wanarithi vitu kama hivyo watu hao. Na kaomba baada ya kupata mtoto, na kaomba nini? Amjalie awe vipi kwa kurithi kazi ile, aendelee na kazi yao ile ile, kama baadaye anapotaka Imratu Imrana alipotaka mtoto akapewa kisata mtoto kiume kuhudumia Baitul Maqdis msikiti, akaja mwanamke Maryam, walaysa dhakaru kal untha, mtaka mwanamume baba, lakini bila shaka haiwezi kuwa mwanamume na mwanamke sawa. Wa inni samaitu wa Maryam. Kwa hivyo hapa anataka kazi hiyo tena, waj'alhu, na umjalie bado tu katika maombi yake tu, waj'alhu rabbi, ewe Molangu, rabbi tena radhiya, ni mwenye kuridhisha. Bimaana kuridhisha kwa ujumla, ikiwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa watu wake anakaa nao, hayo yote. Lakini amemkuta sio ya radhiya, maana yake umemua baadaye na kijana bado. Katika mtume alipokuwa utume utotoni kabisa ni Sayyidina Yahya alayhi salam. Tusimama hapa, tutatazama kesho kwa nini imeanza ya Zakaria. Unaona kama kwamba hakuna alaka baina hapa ya juu yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radhiya
alirithi mimi na Ali Yaquba, na Ali Yaquba hawana kitu cha kurithiwa. Utokea Yaqubu huko na watoto wake, watoto 12 na makabila yao, wakatoka mitume mbalimbali mpaka kufika zama za Musa na Suleiman na Dauda, halafu mpaka akafika tena Zakaria. Zakaria ndo mwisho. Zakaria na Yahya na Isa. Ali Yaquba mabakisha kitu mpaka sasa tawarithi, ikiwa si utume na hikma. Kurithi hakuna kwa mali kabisa. Hasa kwanza Zakaria asema kwanza alikuwa nini? Alikuwa najjar, carpenter. Alikuwa mseremala tu, kazi yake mseremala. Sasa ana kitu gani cha kurithiwa? Hebu niambie. تسمع ما بشهد بهذا نكتفي. الله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.